bwana, pipe inatoa ile, mnaiona? Haina shida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, bila shaka uko salama na uko vizuri kabisa katika siku hii ya leo. Leo tuna furaha kubwa kabisa kwa mara nyingine tena kuwafahamisha juu ya ziara ya kuelekea katika mji wa Matipwili ulioko katika jimbo la Chalinze ambalo liko chini ya mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye mbunge wa eneo hilo. Na ziara hii ni mfululizo wa ziara ambazo tumeanza kuzifanya tokea miezi kadhaa iliyopita juu ya kuwakimbilia ndugu zetu katika kijiji cha Matipwili ambao walikuwa na kadhia ya kuliwa na mamba kutokana na mto Wami kupita kama eneo yao, na wao walikuwa na shida kubwa ya maji. Kwa hiyo shida kubwa ile ya maji inapelekea kuyafuata maji mpaka mtoni, na kwenye mto kulikuwa na mamba ambao wanakula watu. Kwa hiyo mara baada ya kilio hiki cha watu wa Matipwili, basi mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete akaamua kumtafuta ndugu yetu Nasri Al-Jahadhami kutokana na harakati zake za hapa na pale za kuelekezana peponi, tuelekezane peponi, kumuomba kwa ajili ya kuja kumchimbia kisima ama kutoa huduma hii ya maji ili kuondoa adha hii. Na alhamdulillah ndugu yetu huyu kutoka Oman alifika nchini Tanzania na kuweza kufanya kutembea kwanza katika kijiji cha Matipwili kujionea hali ilivyo, na alhamdulillah mwishowe akaamua kutoa huduma hiyo ya maji, visima viwili katika kijiji cha Matipwili na katika kijiji cha Gongo. Kwa hiyo hii leo ni ziara sasa ya kwenda kuzindua kisima hiki, na kisima hiki kitatumika na takribani zaidi ya watu 8,000 na zaidi. Kwa hiyo leo katika msafara huu tumeambatana na wadau mbalimbali, wadau wa usalama, kadhalika na wadau wa vyombo vya habari au wadau wa habari. Hapa tunazungumzia ndugu zetu wa Channel 10. Mimi ninayekusimulia ni ndugu yako Hamis Tembo, tunaye dereva wetu vile vile Adiuni, mimi nikiwa ni msaidizi wake, pamoja na ndugu zetu ambao bila shaka utawaona katika ziara hii. Na mwisho niseme kila ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha msafara huu na kufanikisha ziara hii kufanikiwa, wallahi Mwenyezi Mungu tunamuomba amlipe sana ndugu yetu Nasir Al-Jahadhami. Mwenyezi Mungu pia vile vile ampe ziada katika haya ambayo anayafanya. Kwa sasa niseme subhanaka Allahumma bihamdik, shahadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katibu, we katibu. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, tupo katika kijiji cha Gongo katika jimbo hili la Chalinze ambalo liko chini ya mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Na hapa tulipofika, kama unajionea, ni kwamba kuna shida kubwa ya maji, na huu ni msururu wa madumu ambayo yapo kwenye foleni kwa ajili ya kusubiria kupata maji katika eneo hili. Labda kwa kifupi sana, tunaye Idi Swala ambaye ni katibu wa mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Ana machache kutuelezea juu ya shida ya maji katika eneo hili. Katibu, karibu. Kiufupi, jimbo la Chalinze lina shida ya maji kubwa sana katika maeneo mengi sana, kwenye vijiji na vitongoji. Mheshimiwa mbunge anajitahidi kuachilia mbali mradi ule wa Wami Chalinze unaoendelea sasa awamu ya tatu, lakini mheshimiwa mbunge anaendelea jitihada zake za kutafuta wahisani mbalimbali ambao wanaweza kusaidia hata kuchimba visima, na ndio maana akapata rafiki zake na jamaa zake kutoka huko Oman, na leo tumefika nao hapa, na tukitoka hapa Gongo tunakwenda Matipwili kwa ajili ya kuona namna gani anaweza kusaidia katika tatizo hili la maji. Asante katibu. Mbele yangu hapa yupo ndugu Nasir Al-Jahadhami kutoka nchini Oman, ambaye ni rafiki mkubwa vile vile wa mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, naye amekuja kuangalia hali halisi ili aweze kusaidia kwa kuona kwa namna gani anaweza akasaidia sadaka ya utoaji wa visima katika eneo hili. Ndugu Nasir, kwa uchache umejionea hali ya wananchi wa jimbo hili la Chalinze, unalipi la kusema na unawaambia nini ambao labda unatazama kwa wakati huu hali hii? Alhamdulillah rabbil alamin, kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia japo kwa haya madogo tunapata hapa, ni neema vile vile, lakini kwa kweli ndugu zetu tukiwatazama tunahisi wana haja sana na maji, na tujaribu tufanye kwa kila njia ili tuweze kuja kupata uwezo kuchimba visima zaidi na zaidi inshallah.
Asante, labda tuzungumze na moja kati ya wakazi wa kijiji cha Gongo labda. Kifupi atuambie shida ya maji hapa ni ya kiwango gani hasa? Karibu. Unaitwa nani na labda unatuambia vipi kuhusiana na shida ya maji hapa? Naitwa Amini Kibehewa, mkazi wa Gongo. Kusema kweli kwamba kijiji chetu hiki cha Gongo kwamba ni shida kubwa sana ya maji. Kwa sababu utaratibu uliopo hapa sasa hivi kwamba madumu kila mwenye kaya atakuwa apate madumu matatu. Madumu matatu hayo hayakizi kabisa kwamba wananchi yani wanapata shida kiasi kikubwa sana. Kwa la msingi kama wazee mmekuja kwa hili, namshukuru mheshimiwa mbunge kama atapetea fadhili kama hawa, sisi tunashukuru kwa pamoja ili mradi tutatulie tatizo hili la maji. Asante. Labda ninaye mwana mama ambaye pia bila shaka naye atakuwa na machache ya kuzungumza. Mama karibu. Asante. Mimi naitwa Mariam Nyoka. Ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Gongo, jimbo la Chalinze. Kwa kweli tuna shida sana ya maji unavyoona. Leo ni siku ya 9 sijapata maji. Siku ya 9 nikipata hayo madumu matatu ni siku moja tu. Yaani ni shida. Tunamshukuru endapokuwa huyo mbunge wetu ndugu Ridhiwani Kikwete akitutoa kwa janga hili, tutamshukuru mpaka. Asante sana, sina la nyongeza. Asante. Mtazamaji, tunazungumza kutoka katika kijiji hiki cha Gongo katika jimbo hili la Chalinze. Tupo kwa ajili ya kuangalia ni namna gani tunaweza kuwezesha upatikanaji wa maji katika vijiji hivi. Mpaka hapa niseme asante kwa kutazama na tunakukaribisha katika kheri hii. Mimi ni Hamis Tembo nikishirikiana na Isihaka Kihemba pamoja na mkurugenzi wa Radio Nuru Zanzibar, Sheikh Nadir Mahfudh, halikadhalika na ndugu yetu Nasir Al-Jadhami kutoka nchini Oman. Asante. Mtazamaji, tumefika katika kijiji cha Matipwili katika jimbo hili la Chalinze, na kama tulivyokuwa tumesema kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kuitikia wito wa kuitwa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa kisima, kwa sababu shida ilikuwepo hapa. Wana kijiji wanachota maji umbali mrefu kwenda mtoni, na vilevile wanafunzi ambao wanasoma katika shule ya Matipwili sekondari, na ni kiasi cha kilomita 2 kutoka shuleni mpaka mtoni, na ni maji ni machafu, hayafai kwa matumizi ya kibinadamu. Lakini vile vile hatari kubwa zaidi kwamba kuna mamba katika mto ambao wanatumika kuchota maji, na wanafunzi ama na wanakijiji huwa unapata madhara ya kuuawa na mamba hao. Kwa hapa tupo katika ofisi ya kijiji cha Matipwili, tunaye afisa mtendaji dada Selina, kadhalika tunaye mwenyekiti wa kijiji hiki kaka Gesenda, sasa na vile vile mjumbe wa kijiji hiki wa Hashami Alawi. Labda kifupi sana kabla tujarudisha nafasi kwa kaka Nasuri, tuweze kusikia kilio hiki kutoka kwa mwenyekiti juu ya madhara haya ama madhila haya ya kukosekana kwa maji na watu kuliwa na mamba wanapokwenda mtoni kuchota maji. Karibu. Asante. Kwanza nawashukuru kwa kuja, na pili niseme kwamba kilio chetu ni kikubwa cha maji ndani ya kijiji cha Matipwili, lakini hasa kabisa shida kubwa ipo sekondari. Ingawa sisi huku tunaweza kupata maji kwenda kuchota mtoni kwa sababu ni karibu, lakini wenzetu wa sekondari ni mbali zaidi. Ni zaidi ya kilomita 2. Na vile vile wanafunzi nafikia kipindi wanaacha masomo wanakwenda kuchota maji mtoni. Na vile vile mtoni maji yanapojaa ni hatari sana, kunakuwa na mamba wengi. Na vile vile kuna wanafunzi mmoja alishawahi kufariki mtoni, walikwenda kuchota, hatimaye mmoja akateleza, basi alipoteza maisha. Nafikiri miaka 2 iliyopita nyuma. Kwa hiyo ujio wenu sisi tunashukuru sana. Naomba mtusaidie sana kwenye hicho visima. Ikiwezekana 2-3, basi tuwashukuru kwa hilo. Asanteni sana. Asante. Labda naye mtendaji wa kijiji, labda kifupi sana, kilio hiki cha maji kikoje katika eneo lako hili? Katika eneo langu hili la kijiji cha Matipwili, tatizo la maji limekuwa ni kubwa sana. Kwa sababu maji tunayotumia ni si salama. Maji ya mtoni kwa kweli yanakuja na uchafu mwingi. Kwa hiyo inakuwa si salama kwa matumizi ya binadamu. Ukiangalia katika mazingira ya shule, wanafunzi wanapata shida sana na wanakosa hata muda wa kujisomea. Kwa sababu kuna kipindi cha nyuma walikuja watu wakasema kwamba tutengenezea kisima, tukasema Mungu, umesikia kilio chetu. Naamini kwa kuwa nyie mmekuja mtatusaidia tatizo hili.
na Mungu hakika atakuwa amekisikia kilio chetu. Asante sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Naomba hili mlilojia basi litekelezeke. Nashukuru sana. Naam. Asante sana. Naam. Sasa na kwa wakati huu sasa nimpe kaka Nasir Al-Jahdhami kutoka Oman na yazungumze machache baada ya kufika katika kijiji hiki cha Matipwili. Kiasi cha kilomita 138 kufika hapo kutoka jijini Dar es Salaam. Karibu. Assalamu alaikum. Kwa kweli hii ni mara ya kwanza kuja kuona watu na sehemu inayohitaji maji kama vile hivi. Alhamdulillah tumekwenda kuchimba sehemu nyingi visima Zanzibar paka vile Arusha na hapa Dar es Salaam vile vile, lakini sehemu hii kwa kweli nimeamua mimi mwenyewe nitumie wakati mpaka nije mpaka huko kuja kufika kuja kuona na yale mazingira niliona nje, watu vipi wanavyosafu kutafuta maji na vile vile kusikia wananchi na wanakijiji vipi wanavyolalamika kuhusu maji. Ni kwa kweli tuna haja tufanye jambo hili kwa haraka inavyowezekana hivyo, na inshallah mimi nitaondoka inshallah leo, lakini hii jambo nitawaachia wenzangu kwa kazi hii kama itawezekana kesho waje watu wa uchimbaji visima, na kama itawezekana kesho waanze kuja kuchimba kisima hicho. Na kisima hicho inshallah kisiwe cha watu aina fulani tu wala dini fulani tu. Kila kwa kweli kwa kisima hichi inshallah tunategemea kuwa kazi hii nikiwa hapa wenzangu wao wataanza kazi inshallah kuanzia kesho. Na nitapenda vile vile kujua kwenye kisima hichi au nitapenda kujua zaidi kuhusu kisima hichi inshallah kitapokamilika watu wangapi wamepata faida kwenye kisima hichi. Tutakuwa tumepata faida wananchi wote wa kijiji cha Matipwili. Kama idadi ya watu wangapi? 3500. Asante sana. So mimi inshallah kazi hii kama nilivyosema, okay, Wan Khamis Tembo yeye ni mmoja katika watu wanashughulika katika visima, na yeye ndio tulompa project za kuchimba visima hapa Tanzania Dar es Salaam, na yeye bila shaka ndio atakuwa ndio mtu atashughulikia jambo hili. Karibu sana. Naam, ni sema tu kwa niaba ya Seba Construction Limited kwamba tumepata kazi hii ya kuhakikisha tunakuja kuchimba maji katika kijiji hiki cha Matipwili na vinginevyo. Kwa tutahakikisha haraka iwezekanavyo tunatuma wataalamu kwa ajili ya kuja kuhakikisha utaratibu unaanza wa uchimbaji wa kisima hiki kama tulivyosikia kwamba kitatoa faida kwa watu takriban zaidi ya 3500, na tunamomba Mungu atupe nguvu ya pamoja sisi wachimbaji pamoja na serikali ya kijiji hiki kuhakikisha jambo hili linakwenda kutimia. Tunamomba Mungu ili atujalie. Assalamu alaikum. Thank you.
Halo. Ndio amekuja ndugu yetu Zanga anaingia sasa. Anapiana mkono na vijana pale. Haya. Mzana atapokelewa na mgeni wake mtupu. Mzana atapokelewa na mwenyeji wake. Kaka, sasa tunapiga picha. Mzana atapokelewa na mwenyeji wake mheshimiwa Timoni. Kwenye kitu ya kijiji wanapia na upendo pale mbunge wetu. Haya sasa, Mzana mpokee bwana kwenye kiti. Haya bwana, karibu sana. Una mwenyekiti wa kijiji naye anakaa kwenye sehemu yake sasa. Sasa wewe duni, wewe toka hapo. Tunachofuata ni kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji kwa safari huu. Karibu. Matipwili oye! Oye! Matipwili oye! Mbunge oye! Wafadhili wetu oye! CCM oye! Mheshimiwa mbunge, ndugu zetu kutoka Oman, awali ya yote tungependa tuwakaribishe tena hapa kwa mara nyingine Matipwili, kwani tulikuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuja kuona tabu iliyokuwepo hapa ya maji, lakini leo tumekuja tena kwa ajili ya uzinduzi huu wa maji baada ya nyinyi kutusikia katika ile shida yetu. Kwa hiyo kubwa zaidi, nimepewa nafasi ya kutambulisha ujumbe ambao umeambatana na mheshimiwa mbunge. Ujumbe umeambatana na mheshimiwa mbunge wa kwanza, ndugu yetu bwana Nasir Al-Jahdami kutoka Oman yuko hapa leo, na vile vile tunaye mzee wetu mzee Kiokola maarufu Maokola. Sambamba nao tunao timu yetu waandishi wa habari, tunao bwana Joseph Chiwale kutoka TBC, tunaye bwana Mgindo anaandikia magazeti ya Majira na Jambo Leo, na vile vile tunao Mwamvua Mwinyi anaandikia gazeti la Uhuru na vile vile kiripoti kutoka Radio Uhuru. Naomba niishie hapo kwa utambulisho huo, basi itakapohitajika tena. Lakini vile vile bila kumsahau, tunaye ndugu yetu maarufu Seba Construction kutokea kampuni ya Seba Construction, bwana Hamisi Tembo. Haya, huyo ndio katibu wa mbunge. Baada hapo naona sasa ni kukaribisha mbunge. Kwa heshima nampa mwenyekiti ya mtu maiki mheshimiwa mbunge wetu. Tuweze kuendelea. Karibu. Matipwili oye! Oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji, ndugu yangu, rafiki yangu bwana Nasir, fadhili wetu, viongozi wote wa serikali ya kijiji, mabibi na wabwana, habari za mchana. Mheshimiwa mwenyekiti, leo ni siku ya furaha kwetu, na furaha hii inatokana na ukweli kwamba kipindi kirefu sana wana Matipwili wamekuwa katika kilio kubwa sana cha upatikanaji wa maji. Nilipochaguliwa kwa mbunge mwaka 2014, nilipokuja Matipwili kuwaomba ridhaa, mliniambia kwamba bwana, pamoja na mambo mengi, pamoja na matatizo mengi tulionayo wana Matipwili, lakini hili la maji limekuwa ni jambo kubwa sana kwetu. Sisi kama ofisi ya mbunge, baada ya kuchaguliwa, tulianza kujipanga kuona jinsi gani tunaweza kutatua tatizo hili la maji. Lakini kubwa zaidi kwetu sisi, unaangalia kwanza fursa ulizonazo. Mungu ana sababu za dhati kabisa za kutupendelea wana Matipwili kutupitishia mto Wami hapa kwetu. Lakini mchakato wa kuvuta maji Wami ili yaweze kufika kijijini hapa si jambo ambalo unaweza kuamua leo hii wewe mwenyekiti na serikali yako kijiji,
au mimi mbunge na halmashauri yetu na wadiwani wetu kwamba tuchukue maji pale tuyalete hapa. Mambo haya kwa lugha ya kitaratibu zaidi wanasema yana mchakato wake, kwamba maji yapimwe, yaangaliwe, waandisi waje waangalie njia zitakazopita maji, wachole mchoro na hata baadaye kusema sasa mradi unaweza ukaanza kutekelezeka. Lakini sio hapo tu, itakapokuwa imekamilika hatua hiyo, hatua inayofuata sasa ni hatua ya kutafuta fedha ili mradi uweze kutekelezeka. Lakini Mungu ikampendeza zaidi, mwaka 2015 nikarudi tena Matipwili, safari hii nikiwaomba tena ubunge. Matipwili mlisema kwamba bwana wewe tulikupa ubunge mwaka mmoja uliopita, tunaamini kwamba mwaka mmoja usingeweza kufanya yote haya, lakini kwa machache uliotufanyia tutakupa tena kura, ila jambo letu la maji liendelee kuwa sehemu ya kipaumbele chako. Ndugu zangu wana Matipwili, leo nimesimama mbele yenu hapa si katika kujibu kile kilio cha maji ambacho sisi wana Matipwili tunakililia, ila ni katika kupunguza ukali wa lile tatizo linalotukabili. Mchakato wa kuendelea kuleta maji Matipwili lazima uendelee tu, kwa sababu tunatambua kijiji hiki ni kikubwa. Haiwezi kuwa kisima kimoja ndio kikawa sehemu ya kutatua matatizo yetu ya maji tunayohitaji wana Matipwili. Lakini wanasema kwamba kila jambo lina mwanzo wake. Wakati mchakato unaendelea wa kuhakikisha kwamba tunafikia sehemu ya kuchukua maji toka kwenye mto Wami kuyaleta, na wana kijiji nyinyi kusambaziwa maji kupitia maji hayo, tumeona kwamba kwanza tupambane na kero kubwa iliyo ya inahitaji ya maji katika eneo la Matipwili. Mheshimiwa mwenyekiti, tulileta wataalamu wetu wakapita katika maeneo mbalimbali kujaribu kuangalia wapi ambapo tunaweza tukapata maji. Eneo likaonekana. Lakini pamoja na kuonekana kwa eneo hilo, wataalamu wetu wakatuambia sasa tutafute mtu atakayeweza kutuchimbia. Ndipo siku moja tulipokutana bwana Nasir tukatambulishwa katika kazi za jamii anazozifanya huyu bwana Odari. Maana hata juzi nilikuwa nakwenda pale Muhimbili kumwangalia rafiki yangu, nikakuta Moi pale kuna harakati nyingi sana. Nilikuwa namsimulia hapa, nikaona kuna bendera pale za Omani na bendera nyingine hizi. Nikauliza hapa kuna nini? Nilifikiri mimi binafsi kwamba labda ubalozi wa Omani ndio uko pale kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu wenzetu wale. Lakini baadaye nikaja kuambia bwana Nasir alikuwa pale anaendelea kusaidia watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba yenu nyinyi wananchi wenzangu wa halmashauri ya Chalinze nimshukuru sana bwana Nasir kwa sababu anasaidia maeneo mengi sana. Sisi kwetu ameona atusaidie hili. Binafsi yangu ni furaha kubwa sana kwangu. Lakini pia ni furaha yangu kuambieni wana Matipwili na wenzangu wa Chalinze kama mchakato wetu bado hujasimama mheshimiwa mwenyekiti. Huu ni mwanzo katika kupunguza yale makali ya matatizo tulionayo. Mchakato ni mrefu, lakini hapa tulipofika sasa hivi tuna hakika kabisa kwamba tutaweza kufikia lile ambalo sisi wote tulikuwa tunalihitaji. Mheshimiwa mwenyekiti, nimkaribishe bwana Nasir. Bwana Nasir huku ni kwetu sisi. Hii ndio sura unayoiona ya jimbo la Chalinze. Mahitaji ni makubwa sana. Kuanzia kwenye maji, kuanzia kwenye miundombinu ya barabara zetu, mahitaji ya mashule yetu, mahitaji ya makazi ya watu yawe bora zaidi. Lakini sio hilo tu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wananchi tunawafanikisha katika zile ndoto zao za kupata maisha yaliyo bora. Mimi kama mbunge wao nimejitolea kwa muda wangu wote kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo kwa pamoja. Lakini ninapopata watu kama nyinyi ndivyo pia ubunge wangu unavyoweza kuonekana kwamba ubunge ulio madhubuti. Kwa sababu siwezi kuwa mbunge kama sitokuwa na watu kama wewe Nasir ambao mnaweza kukatusukuma na kutusaidia ili maisha yetu yaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu nikukaribisha sana Matipwili. Lakini karibu pia uwasalimie wananchi wangu hawa wakusikie useme neno na wao wafurahi. Karibu sana. Asante sana. Sema kidogo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Nasr Jahdami kutoka nchini Omani.
Nilikuja kabla miezi miwili na nikafatana na ndugu zangu Mr. Tembo na wengine. Alhamdulillah, nikataka kuja kuhakikisha yale mashtaki au malalamiko ya kuhusu maji, na ilikuwa ni wakati usiku, lakini tulifanikiwa kufika mpaka hapa kwa hivyo kwa hofu kidogo, lakini atukaje tukapata wenyeji hapa wakaweza kulalamika kuhusu matatizo ya maji kwa hapa, kama vile vile kuna watu wengine washadhurika na wanyama kwa kwenda kuchota maji kwenye mbuga. Na pale pale nikamwambia Mr. Tembo kwa naona sasa hivi tafuteni sehemu ilikuwa maalumu tutaweza kuja kuchimba, na akanyambia kwa takriban vitakuwa tuna haja na visema zaidi ya viwili. Nikamwambia basi kwa mwanzo tuanze cha kwanza, kikisha cha kwanza tuanze cha pili, na baada hapo inshallah tuwe tuko katika plani ya kuchimba na cha tatu inshallah. Na vile vile sio kwa huduma ya maji tu, kuna mengine nimetamani vile vile yaje yataweza kuja kuwapa manufaa wana vijiji walikopo hapa. Takriban nikitazama kwa vile mlivu, inawezekana mkaoni wote. Lengo lenyewe ni kutaka kuleta nguo za kuweza kuwafaa wana kijiji walikopo hapa kwa wote inshallah. Itakuwa ni nguo. Hilo ndio jambo la pili tunalofikiria. Na jambo lingine nilikuwa napenda kuuliza, kama hapa kuna mayatima walikuwa hawana baba, kama wapo wengi sana mashallah, basi kwa uchache nitasema kwa nitatoa kitu kidogo kitachoweza kuja kuwapa faida wa nani ya watoto yatima, kwa sababu sikujipanga hivyo, lakini vile vile haitakuwa tutoke kwa tupu inshallah. Asante sana, nashukuru kwa upokezi wenu, na najisi ni mgeni, lakini at the same time najisi alhamdulillah amenipokea kwa uzuri. Naweza kuanza kuringa kwa jisi kama mimi ni mwenyeji. Sio dari sana kuongea, lakini nitapenda kusema asante sana. Kwa sasa nafikiri nimpe mwenyekiti wa kitongoji naye aweze kutoa neno la shukrani, sababu mradi umechimbwa ndani ya kitongoji chake katika kijiji cha Matipuli. Kazi ndio kwanza, afu ndo tutoe na shukrani. Ah sawa, nime kuna kwa shukrani kama maji yatakuwa. Asante sana. Na sasa nimepewa utangulizi, wanasema kwamba tukazindue mradi alafu tutakuja kutoa neno la shukrani. Kwa hiyo naomba tuelekee kwenye tukio la uzinduzi wa mradi wa kisima. Asante. Ikawa hola. Digelegele jamani. Digelegele na shangwe. Digelegele. Matipuli oye. Oye. Mbunge oye. Haya. Mama mmoja anatakiwa hapa aje. Ndalau. Hey, mwenyewe mtendaji wa kijiji anawakilisha mama pale. Jamani, msingi haya. Piga na still picture. Still pictures. Matipuli. Mwenyekiti wa kijiji hapa. Mwenyekiti sogea pale bwana. Mwenyekiti wa kitongoji sogea pale. Hey, Mungu bariki. Matipuli oye. Omani oye. Omani oye. Mwenyekiti Rizwani mlinde sana rafiki yangu. Mambo atakamani. Haya, sema. Matipuli oye. Oye. Ndugu zangu wana Matipuli, tumefungua mradi huu. Ndugu zangu wana Matipuli, tumefungua mradi huu. Jukumu lilo mbele yetu kwanza ni kuutunza. Maana haitopendeza kesho, maana mimi naweza kuona aibu kwenda kumrudia tena kumwambia kwamba tumevunja tanki. Lakini isije tena basi baada ya kukaa kwenye vikao kujadili hoja nyingine za kimaendeleo ikawa sasa tunaendelea kujadili hoja ya maji. Naombeni sana tuutunze vizuri mradi huu ili nao ututunze. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mradi huu sasa utakuwa katika chini ya uangalizi wa serikali yetu. Serikali muangalie mradi huu. Sio muje muweke makodi ya ajabu ajabu. Mradi huu umetolewa kwa ajili ya wananchi. Serikali itakosimamia mradi huu. Sio muje kuweka makodi ya ajabu ajabu. Mradi huu ni msaada, umetolewa kwa ajili ya wananchi. Tunawaombeni sana. Mkaweke taratibu ambazo
zitakuwa zinasaidia watu. Kama kama mtaikiana wenyewe kuchota ndoo mbili, ndoo tano, ndoo ngapi, mwekiane utaratibu, lakini utaratibu ambao utakuwa na manufaa kwa watu. Isije kuwa mradi huu ndio kwa sababu ya mimi mwenye mbunge kugombana na viongozi wangu wa serikali. Mtendaji, unasikia mamangu? Eh, maana yako maeneo mengine pakishatokea mambo kama haya ndio tabu zinaanzia. Naombeeni sana. Lakini pamoja na hayo, amezungumza hapa MC wetu, urafiki ni gharama. Na gharama urafiki ni kuutunza urafiki huo. Sisi kwa upande wetu kama viongozi wenu mliotuchagua, tutafanya kazi hiyo ya kutunza urafiki huo. Lakini na nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kutunza urafiki huo. Kwamba hata kesho tukimwambia aje hapa, ameahidi kuendelea kutusaidia katika vitu mbalimbali. Eh, wana misaada mbalimbali, wana misaada ya kusaidia yatima, wana misaada ya kutuletea nguo, wana misaada ya kusaidia mipira kwa vijana wanataka kucheza mpira, wana misaada ya kusaidia elimu, wana misaada ya kusaidia mambo mbalimbali katika maisha yetu. Wakina mama wanaotaka mikopo, wanaotaka mitaji, wanaotaka nini, mambo mbalimbali tutasaidiwa. Lakini hayo yote yanakuja na sisi kuonyesha kwamba tunatambua msaada wao. Kwa hiyo niombeeni sana ndugu zangu wana Matepwili, wenzangu wa Chalinze, tuendelee kutunza urafiki huu kwa sababu hawa ni watu wema, watu wa Mungu, watu ambao wanataka kuona na sisi tunakwenda vizuri. Nirudie tena ndugu yangu kakaangu Nasiri kukushukuru mbele ya mradi huu. Hakika Mungu ndio anayetosha kujua nini ya kufanyia katika mbele yako. Amina. Sisi tunachokuombea ni Mungu tu akujalie heri. Amina. Katika mambo yako naendelea kuyafanya. Amina. Na Mwenyezi Mungu aweke mwanga katika shughuli zako pia. Amina. Uendelee kutukumbuka sisi wana Matepwili, sisi wana Chalinze. Asante sana ndugu yangu. Nakushukuru sana. Asante. Majani. Mbunge na anajua. Wewe tuchumane chini hapo. Tuchumane chini. Wengine tuchumane kidogo watoto. Sasa ni watoto. Watoto wataka. Kapteni wa timu jiandae upate mali matatu kwa wenzako usije kwa sababu nyingine. Omani oye! Huo ndio uhondo. Karibu tena kwa Omani. Haya, asanteni watoto. Haya. Unataka na wewe bibi? Bibi alichelewa picha. Eh, alichelewa picha. Uzuri wa mwana mloli. Wewe sogea mtoto wewe. Halo, haya, huo ndio uzuri. Baada hapo kuna walinzi wetu walioshiriki hapa leo wanataka piga picha pamoja. Eh, hapa pale. Bana, yeye ndio kamanda namba 1. Mwindani. Yeye ni staff na leo maana wewe kwenye mgambo na humo. Sogea. Thank you, our brother Nasib, for what you and the people of Oman, you as your representative, their representative, have found the interest to assist our people in actually doing what you do in order to solve the problem of the water that your people require. I've been working on this program for quite some time now, but we have managed to do what we were capable to do. Actually, we have been working on a Wami water project for like 7 years now. We've managed to get water to some of the villages, but in some of the villages which are remote, we've not done enough. But your help has been of utmost important, as you have managed to solve some problems in some of the villages that we have.
For example, like what you have done here in Matipwili, especially at the village level and here at the school, where we only managed to get water waiting for the infrastructure to be erected in here, is of utmost importance. We thank you. We thank people of Oman, you as a representative, for what you have done to us. Thank you very much. Thank you, Master. Cheers. Kwa kifupi ni kwamba nataka kumshukuru Bwana Nasir pamoja na watu wa Omani, yeye akiwa mwakilishi wao, kwa msaada mkubwa ambao wamekuwa wanatupa. Sisi kama viongozi wa wananchi tumekuwa tunafanya mambo haya mengi katika eneo hili la maji. Tumejitahidi kuhakikisha kwa maji yanafika katika vijiji vingi, lakini hasa katika vijiji hivi ambavyo viko mbali na ule mradi wa maji wa Chalinze, Wami Chalinze, tunaona kwamba kuna mahitaji ya sisi kukutana na watu mbalimbali, ikiwemo watu kama nyinyi ambao mnatoa misaada katika jamii. Kwa kweli msaada wenu umekuwa ni muhimu sana. Umeweza kufanikisha kisima pale kijijini na kisima hiki hapa shuleni, na katika mengi ambayo umetuahidi kupitia jumuiya yenu ya wana Oman, wao ukiwa mwakilishi wake. Tunataka tukushukuru. Tukushukuru kwa kweli kwa msaada huu, lakini pia kipekee kabisa tukushukuru kwa utayari wenu wa kuendelea kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata maji, jamii yetu endelea kupata mahitaji katika maeneo yote yale ambayo tunaona kwamba msaada wenu unahitajika. Nakushukuruni sana. Asante sana. Visima hivi viko vitatu vya kuanzia tatu. Na visima hivi kimoja kiko pale kijijini, kimoja kiko shule na chingine kipo hapa katika kijiji kinachofuatia cha Gongo. Kama mlivyoona visima hivi jumla yake gharama nzima ya utengenezaji ni milioni 48 na kama kiasi cha shilingi 500,000. Na gharama hii ni gharama ya kuchimba, kutengeneza muundombinu kwa maana ile kuweka tanki na kuweka bomba ambayo kuweka tap ile bomba ambayo mtu akifungua anachota maji. Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi kwa upande wa gharama za visima vyote vitatu. Haya, karima. Inshallah. Eh. Oh, ana. Ana shamikona.